Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya Asiria kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapapa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapapa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Wapendwa, habari ya asubuhi. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiomba msamaha wa dhambi. Tusamehe mahali pote ambapo tumeukosea. Utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi tunapojifunza hizi kweli za milele. Bwana, usitayarishe kwa ajili ya kufanya kazi ya tiba, misionari wa tiba kati ya watu tunaokutana nao. Na utuandae kwa njia pekee kiasi kwamba siku moja tufike hatua ya kusema kwa jina la Yesu, simama utembee. Viwete waweze kusimama na kutembea, na vipofu waweze kuona. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Injili kwa vitendo namba 2. Maana ya injili kwa vitendo maana yake ni kufundisha, kuponya na kuhubiri. Injili yote inayopungua hapo sio injili. Kwa injili kwa vitendo sehemu ya pili, injili uinjilisti wa kimisheni wa kimatibabu sasa na baadaye. Kwa hiyo tunaendelea na utangulizi wetu. Nadhani ile somo litachukua takriban mihadhara 4 au 5. Fungu la maandiko. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mathayo 9:35. Hakuna kitakachofungua milango kwa ajili ya ukweli kama kazi ya uinjilisti ya umisionari wa kimatibabu. Hii itapata ufikiaji wa mioyo na akili, na itakuwa njia ya kuwabadilisha wengi kwa kweli. Evangelism ukurasa 315. Tunaendelea na tulipoishia jana. Tunaingia kutoka sanitaria hadi hospitali hadi kituo cha matibabu. Hii ni hadithi, yani from sanitarium to hospital to medical center. On the way the vision is lost. Njiani hapo njozi inapotea. Na ndicho ambacho kanisa la SDA limepitia. Ni jinsi gani yalivyo mazuri yale yaliyopita. Jinsi tunavyopenda kuyafukizia ubani.
Kwa shauku na majuto tunazikumbuka siku njema za zamani, na kwa namna fulani, labda katika usahaulifu wa furaha, tunazipa uchamungu, wema, utakatifu na kujitolea ambavyo tunahisi vimepungua sana katika siku zetu. Watakatifu wenye bidii wa mwelekeo wa kukumbuka mambo ya kale hutazama nyuma siku zilizopita kabla ya mchanganyiko wa keki, magari, ndege, televisheni na nyembe za usalama. Kabla ya vibaniko vya kiotomatiki, strawberry zilizogandishwa, maana yake mna friji, na viazi vilivyosagwa ambavyo vimefungashwa. Siku za sanitarium kabla hazijabadilika na kuwa hospitali, na kuzihesabu siku hizo kuwa bora zaidi, zilizojaa uovu na zilizo karibu zaidi na zisizojaa uovu na zilizo karibu zaidi na Mungu, kwamba zile sanitarium za zamani zilikuwa karibu na Mungu na watu wake walikuwa wacha Mungu. Hayo ndio tunayobaki ni hadithi ya kusimulia. Kizazi kipya ambacho hakikuwahi kuvaa viatu vyenye kifungo au kora zinazoweza kutolewa bila hatia huchukua neno la kuinama na upala, na hivyo wao pia wanaamini katika uchamungu wa zamani. Hata hii modern generation wanaamini kwamba wa zamani wazazi wetu walikuwa wacha Mungu. Ninashangaa ni nini katika asili ya mwanadamu kinachotusukuma kuamini kwamba nyasi hufaa zaidi kwa utakatifu kuliko petroli, na kwamba magari ya kuvutwa na farasi yalichangia kuwa na haki zaidi kuliko magari ya kisasa, au kwa jambo hilo kwamba sanitarium zilikuwa sahihi na zimechaguliwa na Mungu, huko hospitali zikiwa tofauti na mpangilio uliochaguliwa na Mungu wa kuwafikia wanadamu kwa upendo wa Mungu. Yaani watu wanaona kwamba sasa hivi ni hamna kabisa, ila huko nyuma watu walikuwa waadilifu. Kuna kaukweli ndani yake, na daima mshale wa saa unasonga mbele, wala hatuwezi kurudia kipindi hicho cha zamani. Sanitarium ni nini au ilikuwa nini? Sikilize. Ni wakati mwafaka wa kuchunguza ubora huu wa zamani wa moja juu ya nyingine. Kwanza hebu tufafanue maneno. Sasa sanitarium ni nini au ilikuwa nini? Ilikuwa nyumba ya uponyaji hasa kwa ajili ya kuhamishika, yani mobile clinic, na kwa kawaida ikiwa katika mazingira ya vijijini. Ilikuwa na wafanyakazi wake wa kitabibu waliofungwa na mshahara wa Waadventista wa Sabato. Ilibobea katika njia za matibabu zinazojulikana kwa kila akili ya Waadventista, yani tiba ya maji, lishe, mazoezi, mwanga wa jua, hewa safi na mkono ulionyoshwa kugusa mkono wa tabibu mkuu. Kwa kweli kanisa letu na sanitarium zetu, kutokana na ufunuo wa kimungu, zilikuwa miongoni mwa za kwanza kusisitiza mawakala hao rahisi wa uponyaji, lakini karibu zilizopuuzwa na kuzileta mbele. Zamani zilikuwa zimepuuzwa, lakini Wasabato wamezileta mbele. Kwa hivyo msisitizo ulioko kwenye dawa ya kuzuia na kutambua sheria za afya kama toleo lingine la sheria za Mungu, yani prevention is better than cure. Elimisha watu ili waweze kujikinga na magonjwa, sio kusubiri waugue eti unaenda kuleta dawa na kuwapatia. Wagonjwa walitoka mbali na karibu na taasisi hizi nzuri. Walijua na kuelewa programu zao za kipekee, na walizithamini na walitamani kuendana na mfumo huu wa matibabu na uumbaji mpya. Walinufaika sana. Kwa hivyo wageni wengi walikaa kwa kipindi cha wiki, na kumbukumbu hurudi nyuma hadi wakati ambapo wastani wa kukaa ulikuwa zaidi ya siku 21. Kuchuliwa, kufukizwa, kukandwa kwa maji moto. Yaani hapo nakuta kwamba kuna masaji,
hydrotherapy, maji ya moto na fermentation, vyote vilikuwa vinafanyika. Ibada ilifanywa sebuleni kila jioni. Matabibu mara nyingi walitoa mihadhara kuhusu afya, na mara moja kwa wiki kulikuwa na kisanduku cha maswali. Wakati huo tabibu alifungua kisanduku na kutoa maswali haya na kuyajibu kwa kuridhisha, na ninatumai uponyaji wa watu. Mara kwa mara, kabla tu ya wakati wa mkutano wa sebule, ingegundulika kuwa kisanduku kilikuwa kitupu, na karibu hivyo, na mwandishi huyu wakati mwingine alisaidia kuandika maswali machache ili tu kuifanya jioni hiyo iwe ya thamani. Maana wakati huo TV hazikuwepo wala simu janja, kwa hiyo lazima watu wakusanyike hapo wajadiliane, tofauti na sasa hivi. Hizo zilikuwa siku tukufu. Wanene walikuja na kupungua, waliondoka na kunenepa tena, na kurudi na kupoteza uzito ule ule mara kwa mara. Watu walichuliwa na kufukizwa na kukandwa kwa maji moto na walisaidiwa. Taasisi hizi zilikusudiwa zaidi kuwafundisha watu jinsi ya kuishi na kukuza tabia nzuri za lishe kuliko matibabu ya wagonjwa mahututi. Hii ilikuwa vizuri. Taasisi hizi nzuri zilikuwa zana za kufikia mioyo ya watu, na zana zilizofanikiwa kiasi kikubwa kutumiwa na Mungu. Matukio yalikuwa machache na ya mbali sana wakati wagonjwa walijiunga na kanisa letu, lakini hakika chuki bila sababu ilivunjwa. Roho ya uchunguzi iliamshwa, na sheria za afya zikajulikana kama sheria za Mungu. Tabia za kula za Marekani zilibadilishwa, na kwa hili kwa kiasi kikubwa nchi inawiwa na kanisa la SDA. Iangaliwe na ikumbuke kwamba taasisi hizi zilikuwa zana na sio malengo yenyewe. Ni rahisi sana kuchanganya mbinu na lengo. Ukweli wa mambo ni kwamba kila chombo cha kanisa, sanitarium, hospitali, shule ya kanisa, shule ya juu, chuo, nyumba ya uchapishaji, sauti ya unabii na imani ya leo au ukweli wa leo ni zana za kufikia mioyo na akili za watu. Hakuna kilicho na mwisho ndani yake. Zote ni mbinu tu na hakuna malengo ya mwisho. Yaani lengo la hivi vyombo vyote vya kazi vya Wasabato au zana za kazi ilikuwa ni kuongoa roho. Kadiri muda ulivyopita, watu wagonjwa sana walikuja kwenye sehemu za hospitali zilizounganishwa na sanitarium zetu. Hili lilitokea kwa hisia ya nusu hatia, kwani kulikuwa na shaka kwamba ilikuwa sawa kwetu kuendesha hospitali. Hata hivyo, wagonjwa hawa walihitaji matibabu, na mioyo yao ilionekana kuwa wazi kwa Injili na upendo wa Mungu walipokuwa wamelala kitandani. Kwa kweli, wazi kama mioyo ya watu waliosimama wima na wanaotembea. Pia kizazi kipya cha matabibu kilikuwa kikijitokeza, ambao wengi wao walikuwa na nia zaidi ya kutibu kesi kali na kufanya upasuaji kuliko kutoa maslahi yao ya kitaaluma kwa waliochoka, wanene na wale wasio na matatizo makali ya kiafya. Badala ya masaji tutapasua. Kwa hiyo ule uasili ukaanza kupoteza dira na kuja kwenye mambo ya artificial. Madaktari waliolipwa mishahara na wasio na mishahara. Anasema kulikuwa na ugumu unaoongezeka wa kuajiri madaktari waliojitolea na wenye uwezo katika vituo vyetu vya afya kwa msingi wa mshahara. Wakati mmoja ilidhaniwa kwamba taasisi zetu zingefilisika isipokuwa zipatiwe mapato ya kitaaluma ya wafanyakazi wetu waliofungwa na Waadventista wa Sabato.
Wakati ulithibitisha kuwa hili si sahihi katika hitimisho, tena shule yetu ya utabibu ilipotoa wahitimu wanaume wenye ujuzi na waliojitolea zaidi na zaidi, haikuwezekana kwa wote kuajiriwa katika idadi ndogo ya taasisi zilizofungwa ambazo tulikuwa tukiendesha. Wengi hawakuwa na chaguo ila kuingia katika kliniki za kibinafsi. Walifanya hivi na wake zao walinunua makoti mapya, huku waume zao wakinunua magari marefu na yaliyong'aa zaidi. Si wanapata kamshahara kazuri? Wake wa matabibu waliolipwa mshahara wa taasisi walitazama na kushangaa. Wake wa matabibu, taasisi ya SDA inalipa, lakini wanashangaa wale walienda hospitali za binafsi wanavaa makoti mazuri na kuendesha magari mazuri. Matokeo yake watu wakaanza kuishia wapi? Huko duniani. Matabibu wetu wengi zaidi wa Waadventista wa Sabato waliingia katika kliniki za binafsi, wakijitenga na sanitarium kama wafanyakazi waliolipwa mshahara. Dawa iliyoandaliwa ilitangazwa kwa sauti kubwa kwamba haikuwa ya kimaadili kwa tabibu yeyote kulipwa mshahara kwa shirika la kirei, na hivyo kuwa katika hali ya kudhulumiwa na watu walei. Hakuna mtu aliyepaswa kupata faida kutokana na huduma ya tabibu isipokuwa tabibu mwenyewe. Wanaume wema na waliojitolea wakati mwingine walidhihaki maagizo haya ya kitaaluma. Wachache zaidi na zaidi walianza kuwa tayari kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi ilimaanisha kuishi chini ya kivuli cha kutokubaliwa na wenzao wa taaluma hiyo. Kwa uaminifu, ni lazima ielezwe kwamba hakuna jeshi la matabibu lililojitokeza kupinga maagizo haya. Kwa uaminifu sawa, inapaswa kusema kwamba kujitolea hakukuwa lazima kupimwa kwa mipango ya mishahara, na kwamba maombi ya uadilifu na ya dhati ya matabibu wacha Mungu katika mazoezi ya kibinafsi labda yalipokelewa vizuri mbinguni kama vile maombi ya waliolipwa mishahara. Ushawishi wa maisha ya tabibu juu ya moyo wazi wa mgonjwa ulionekana kuwa hauhusiani kabisa na hesabu. Kasi inaingia kwenye picha. Toka kwenye gari inayovutwa na farasi, ingia kwenye gari inayotumia mafuta ya petroli, na kisha ndege. Kiputo cha ustawi kilipanuka na kupasuka katika mdororo wa uchumi. Alizaliwa Dallas, Texas, akiwa mtoto wa mdororo wa uchumi. Alikuwa msalaba wa buluu, na kutoka kwenye mbegu hii kulichipuka mpango mzima wa kulazwa hospitalini kwa malipo ya awali na huduma ya matibabu ya malipo ya awali. Sehemu tajiri zaidi ya jamii ambayo ilimsifu Teddy Roosevelt na kuja kwenye vituo vyetu vya afya na wake zao kwa likizo za kiangazi walikuwa wanene, walistaafu kutoka kwenye biashara, hatimaye walipata magonjwa ya moyo na walipelekwa kwenye uwanja wa kanisa tulivu kwa ajili ya mapumziko yao ya mwisho. Watoto wao walirudi nyumbani kulia, lakini si mara nyingi kuja kwenye vituo vya afya kama baba zao na mama zao walivyofanya kwa wiki tatu za likizo ya kiangazi. Badala yake waliingia kwenye magari yao mapya na yenye kung'aa zaidi na kuchukua likizo zao, wakiishi katika majiji tofauti kila usiku. Wale waliokuja kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupumzika, kuburudika na ukarabati wa kimwili waliwasilisha madai yao kwa msalaba wa buluu au kampuni nyingine ya bima inayofanana, na waliambiwa kwamba sera zao za bima hazikugharimia likizo hizo. Sera zao zilishughulikia huduma hospitalini pekee, na kisha walipotumwa huko na tabibu kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa maalum unaohitaji kulazwa hospitalini kwa ajili ya matibabu, wagonjwa walizidi kusita kuja kwenye vituo vya afya kwa gharama zao wenyewe walipokuwa wakilipa bima nzuri ya hospitali.
Wakati wa mabadiliko haya yote, pole pole, kitu kingine kilikuwa kikitokea katika ulimwengu wa matibabu. Aina tofauti ya shirika la wafanyakazi ilikuwa ikiibuka. Wafanyakazi wa hospitali wakawa vikundi vilivyopangiliwa vya matabibu wanaoishi katika eneo lililo karibu na hospitali na kutumia vifaa vyake. Madhumuni ya shirika lao yalikuwa kuboresha kiwango cha utendaji wa utaratibu, kuwadhibiti wasio waaminifu na kupunguza marupurupu ya wasio na uwezo. Haya yalikuwa mashirika ya kisayansi na si vyombo vilivyopewa jukumu au kupewa mamlaka kuendesha taasisi au kufanya sera zifunge au kuongoza shughuli zake. Upasuaji usio wa lazima ulipunguzwa na uzito mkubwa wa kukubalika kitaaluma. Wanaume wasio na uwezo waliwekewa mipaka katika marupurupu yao ya hospitali na mashirika ya wafanyakazi ambao walikuwa sehemu yao, na waliruhusiwa kufanya taratibu zile tu ambazo walikuwa wameonyesha uwezo wa kujaribu kwa usalama. Hospitali zikawa mahali salama zaidi kwa wanadamu. Yaani kipindi hicho, walipoanza kuleta mambo ya kileo, bima, baada ya kwamba Yesu ndiyo bima, hapo ndio mwanzo ulipoanza kuharibika. Alikuja au alitumwa. Matabibu wetu wa Waadventista wa Sabato katika maeneo ya taasisi zetu wakawa wanachama wa wafanyakazi hawa, si kwa sababu ya imani yao, kanuni yao ya imani, bali kwa sababu ya uwezo wao wa kitaaluma. Wafanyakazi hao walijumuisha madaktari wa Waadventista wa Sabato na wasio Waadventista wa Sabato, yaani wanaungana nao. Sasa hapo ndipo unaanza kupoteza utambulisho. Ushawishi wa taasisi ukawa ushawishi wa wafanyakazi wake wa wauguzi na wafanyakazi waliojitenga na mbali na ushawishi wa tabibu anayehudhuria. Wagonjwa hawakuja tena kwenye taasisi zetu, bali walitumwa na matabibu wao, yaani referral. Hawakuchagua hospitali yetu kwa sababu walitaka kujitiisha chini ya utaratibu au programu fulani, bali kwa sababu tabibu wao alitaka kutumia vifaa ambavyo hospitali ilitoa au utunzaji wao. Wauguzi waliomba kando ya vitanda vyao na kutazama vitanda vidogo vya watoto vyenye akina mama wenye wasiwasi na kuomba pamoja na baba waliokuwa akilia. Yaani unaanza sanitarium, unapokuja hospitali bado kuna kulazwa hapo. Sasa inapohusisha na operation, inabidi wamlilie Mungu kwamba ikiwezekana atakapoingia theater na hapo tumia sindano ya ganzi aweze kurudi. Wachungaji au chaplains walifungua neno la Mungu kwa roho zenye hofu ambazo ziliogopa mustakabali usio na uhakika. Kanuni za maisha yenye afya zilifundishwa. Yaani bado kwenye kuanzia sanitarium mpaka hospitali bado shetani ulikuwa hujaingia. Kanuni za maisha yenye afya zilifundishwa, lakini kwa njia tofauti. Hotuba ya chumbani ilitoweka. Mzungumzaji wa mto alichukua nafasi yake kama chombo cha kufundishia. Yaani anapokuja hapo mchungaji, umelala hapo unasubiri operation, anakuongelesha na kukuelekeza kwa Mungu. Hospitali nzuri kila mahali ziliendeleza idara za tiba ya viungo. Kila ambacho hapo awali kilipatikana tu katika sanitarium zetu kama njia ya uponyaji, kilipatikana katika kila hospitali inayoendeshwa vizuri. Maana hao waliokuwa huku ndani ya SDA wameenda kuajiriwa huko kwenye hospitali za binafsi. Ile practical yote wanaenda nayo. Kwa hiyo ndio hapo mwanzo wa kudondoka, mwanzo wa kufanya ni wa collapse. Wewe uwe hakimu. Kwa hivyo taasisi zetu zilibadilika kuwa hospitali zinazowatibu wagonjwa mahututi, wagonjwa wa kulala badala ya wagonjwa wa wima. Je, ilikuwa ni makosa? Ni tofauti na muundo? Hapana. Hospitali kama sanitarium ni chombo tu cha kufikia mioyo ya watu kwa upendo wa Mungu. Lengo lake ni sawa na lilivyokuwa lengo la sanitarium, yaani
kuweka uokovu katikati ya umati na kuhudumia roho za watu, wakitambua kwamba ni hivyo tu kwamba Mungu amechagua kutuma roho zilizofunikwa katika miili. Ni kweli kwamba hospitali hufikia sehemu tofauti ya jamii kuliko sanitarium ya miaka mingine. Hufikia sehemu yake ya jamii wakati mlango wa moyo umefunguliwa zaidi. Bila shaka hakuna wakati ambapo roho inaweza kuathiriwa zaidi na upendo wa Mungu na faraja ya imani katika uungu kuliko usiku kabla ya upasuaji. Yaani usiku kabla ya upasuaji mtu analeta roho kwa nani? Kwa Mungu, maana anajua anaweza nikapitilizia huko. Hakuna mtu anayetumia ganzi bila kujiuliza kama ataamka tena kusalimia asubuhi nyingine. Wauguzi wetu, matabibu katika kliniki za kibinafsi na wafanyakazi wote wanatumia fursa hizi kuleta ujumbe wa upendo na matumaini kwa watu wengi zaidi kuliko waliowahi kufikiwa kupitia sanitarium zetu. Ubatizo si kwa mara kwa mara. Mnasikia? Ubatizo si wa mara kwa mara na ni wa kawaida zaidi kuliko siku zingine. Basi hebu tuelewe sanitarium na hospitali jinsi zilivyo. Yaani zana za kugusa maisha ya watu na kumimina upendo wa Mungu katika mioyo inayoumia. Hapa waliwakuta katika nyumba za sanitarium sebuleni. Hapa wanapokuwa nakabiliana na operesheni, ndio wachungaji au matabibu walikuwa weza kuwagusa hawa watu kwamba jikabidhi mikononi mwa Mungu ili aweze kurehemu. Sanitarium na hospitali zote ni nzuri na zilikuwa nzuri. Hakuna iliyo lengo au mwisho. Wakati kifaa kimoja kinakuwa kizito kutokana na mabadiliko ya hali na programu zilizobadilishwa, ni wakati wa kwenda kwenye kibanda cha miti na kupata kifaa kipya na chenye ncha zaidi kinachofaa zaidi mahitaji ya siku. Hiki ndicho kilichotokea na jinsi sanitarium zilivyogeuka kuwa hospitali. Tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Tuwaunge mkono. Tuwasaidie kuwapa wafanyakazi wa Kristo waliojitolea ambao wamehitimu, na tufurahi kwamba wanawaletea injili wengi ambao hawangeweza kufikiwa kwa njia nyingine yoyote, hata kwa sanitarium. Nini kilienda vibaya? Nisikilize hapa kwa makini. Viongozi wa kanisa waliasi mwanzoni mwa miaka ya 1930 kwa kukubali viwango vya ithibati vya dunia, yani accrediting directives. Ellen White alisema kwamba vituo vyetu vya elimu vinapaswa kuwa vya kufundisha wafanyakazi wa kimisionari na kwamba itakuwa bora kuvifunga vinavyofundisha mtaala wa dunia. Kama wafundishi mtaala wa dunia, futa. Hakuna njia bora ya kuwapotosha vijana wetu kuliko kuwaweka wazi kwa mtaala wa dunia, na baadhi ya taasisi zetu za elimu zinaajiri maprofesa wasio wa Sabato kufundisha na wanafundisha mwelekeo wao wa kidunia juu ya mambo. Kanisa baada ya kukubali ithibati ya kidunia haliwezi kuchagua kila ambacho vituo vyake vya elimu vinafundisha ambacho kinatekelezwa na bodi za ithibati zilizoanzishwa na serikali. Kama kanisa lisingejiunga na bodi za ithibati mwanzoni mwa miaka 1930 na lingeendesha vituo vyetu vya elimu sawa na shule za manabii kama Elia alivyofanya, na sawa na taasisi za mafunzo ya kimisionari kama Ellen White alivyoelekezwa, tungeweza kuharakisha kuenea kwa injili na Yesu angeweza kuja mapema. Yani siku moja profesa wangu mmoja kule Philippines aliniambia hivi, kama Wasabato wasingeasi spidi ambayo Dr. Harvey Kellogg alikuwa ametoka nayo na kuvumbua vitu vingi hasa kutibu wagonjwa walioshindikana, anasema kwamba Yesu angekuwa akaniambia kwamba Yesu angesha kuja, kwa sababu habari njema ya Waadventista ya ujumbe wa malaika watatu ingeenea kila sehemu. Kosa ni kuasi na kujiingiza kwenye nini?
mambo ya umizimu ambayo Dr. Harvey Kellogg alifanya, lakini mwanadamu alifanya hivyo kwa njia yake. Viongozi wa SDA walichagua mali na njia za kupata bidhaa ya mali. Sasa kanisa ni tajiri, limeongezeka kwa bidhaa, halihitaji chochote, na itafanya nini mwisho wake? Nabii alikuwa tayari amejibu. Anasema kuna hatari endelevu miongoni mwa watu wetu kwamba wale wanaojishughulisha na kazi katika shule zetu na sanitarium watafikiria wazo kwamba lazima waendane na ulimwengu, wajifunze mambo ambayo ulimwengu unajifunza, na wajifunze mambo ambayo ulimwengu umeyazoea. Hili ni moja ya makosa makubwa zaidi ambayo yanaweza kufanywa. Tutafanya makosa makubwa isipokuwa tutoe kipaumbele maalum katika kutafuta neno. Kama huna neno, makosa makubwa utayafanya. Tutabugi step. Fundamentals of Christian Education ukurasa 534. Nuru imetolewa kwangu kwamba shinikizo kubwa litakuwa kuletwa juu ya kila Mwadventista wa Sabato ambaye ulimwengu unaweza kuingia kwenye uhusiano wa karibu pamoja naye. Wale wanaotafuta elimu ambayo ulimwengu unaithamini sana, hatua kwa hatua wanaongozwa zaidi na zaidi kutoka kwenye kanuni za ukweli hadi wawe walimwengu walioelimika. Kwa gharama kiasi gani wamepata elimu yao? Wameachana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Wamechagua kukubali kile ambacho walimwengu wanaita maarifa mahali pa ukweli ambao Mungu ametenda kwa watu kupitia watumishi wake na manabii na mitume. Na kuna baadhi ambao baada ya kupata elimu hii ya ulimwengu wanadhani kuwa wanaweza kuitambulisha katika shule zetu. Yaani kwamba amepata PhD, kwa hiyo alete elimu kama hiyo katika shule zetu. Lakini ngoja nikwambie kwamba lazima usichukue kile ambacho ulimwengu unakiita elimu ya juu na kukileta kwenye shule zetu na sanitarium na makanisa. Tunahitaji kuelewa mambo haya. Ninazungumza nawe bila shaka, hili halipaswi kufanywa. Fundamentals of Christian Education ukurasa 535. Matokeo ya kuungana na ulimwengu yalikuwa yapi? Kuacha utambulisho, yani living our identity au upekee wetu. Jina siku ya saba limeondolewa kutoka hospitali na kliniki. Kwa mfano, tazama hospitali ya Waadventist ya Portland Adventist Hospital, ile Seventh Day wameondoa. Haya, hakika jina siku ya saba limeondolewa kutoka kwenye mfumo wa ustawi wa kanisa. Unakumbuka wakati mfumo wa ustawi wa kanisa uliitwa SAWS, uliowakilisha kichwa mfumo wa ustawi wa Adventist wa Sabato, yani Seventh Day Adventist Welfare System. Jina la chombo hiki leo ni lipi rafiki? ADRA, shirika la maendeleo na usaidizi la Waadventista, Adventist Development and Relief Agency. Vipi kuhusu majarida? Sasa tuna Adventist Review. Jina la gazeti letu la kanisa lilikuwa lipi katika siku za waasisi? Advent Review and Sabbath Herald. Jina misionari limeondolewa kutoka kwenye kichwa cha vyuo na shule. Jina chuo cha wamisionari cha Emmanuel Missionary College ilibadilishwa kuwa chuo kikuu cha Andrews, yani Andrews University. Katika Lomalinda, shule ya uinjilisti wa kimatibabu haisisitizwi tena. Unaweza kufikiria mifano mingi zaidi kwa fadhili. Kumbuka kile nabii wetu alichotuambia. Katika spiritual gifts, nabii anasema hivi: kuna tofauti kubwa katika imani yetu na ile ya wanaodai kuwa kwa jina. Kama mbingu zilivyo juu sana kuliko dunia. Anaendelea kusema kwamba ulimwengu uko kinyume chetu sisi. Makanisa yanayopendwa na wengi yako kinyume chetu sisi. Sheria za nchi karibuni zitakuwa kinyume chetu sisi.
Mungu ametukabidhi sisi kweli maalum kwa wakati huu ili kuelewesha ulimwengu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 236. Pale ambapo hakuna makubaliano katika mnadharia au theolojia, hakuwezi kuwa kwa maana ya Kikristo, ushirika halisi wa moyo na ushirika wa hisia. Kwa hiyo lazima tupatane katika theolojia au nadharia. Tusipopatana ni makosa makubwa kuungana. Ellen White kuhusu kuungana wasioamini katika biashara au kazi ya kimatibabu. Hospitali zetu zimeungana na za Wakatoliki. Je, angekuwepo hapa angesema nini? Anasema, naona sasa kama nilivyowahi kuona hatari ya kujifunga katika mshikamano au katika ushirikiano kwenye kazi na walimwengu, wanaodai au wasiodai, ambao wanapinga imani yetu na ambao hawana imani katika ushuhuda wa Karipio ambao Bwana hutuma. Hakuna hata kidogo kinachoweza kutoka kwenye mchanganyiko kama huo au ndoa. Katika biashara, waumini wasioamini hakuwezi kuwa katika kazi yetu hii mchanganyiko zaidi kama mafuta yasiyoweza kuchanganyika na maji, kwamba yaani ile kuchangamana na wao ni makosa. Mafuta na maji ukiweka pamoja haviwezi kuchangamana. Sasa kwa nini tuwaite yaani kwenye program zetu? Hapana, tunatakiwa kuwasaidia lakini sio kuungana nao. Hapa ndipo hadaa na udanganyifu vimeingia. Ulimwengu umewekwa mbele ili kutekeleza kazi za adui kupitia raia wake. Watoto wa kutotii na watoto wa Mungu wamedharauliwa, kutiliwa shaka, kushtakiwa na kutukanwa na mawakala wa yule mwovu. Manuscript Releases Volume 18 kurasa 338 aya ya kwanza. Kauli hapo juu inaweka wazi kwamba kwa wasioamini, Ellen White anamaanisha wale walio katika upinzani, sio washiriki wa imani yetu na ambao hawaamini shuhuda. Hampasi kuungana na wasioamini katika kazi ya matibabu. Medical Ministry ukurasa wa 44. Yani concession, maridhiano hao watu haitakiwi. Mshikamano wowote na makafiri na wasioamini ambao ungetutambulisha sisi nao umekatazwa na neno. Tunapaswa kutoka kati yao na kujitenga. Kwa vyovyote vile, hatupaswi kujiunganisha nao katika mipango au kazi yao. Matendo ya kutokuwa waaminifu katika biashara na waumini au wasioamini yanapaswa kukemewa. Na kama hawatoi ushahidi wowote wa matengenezo, tokeni kati yao na mjitenge. Fundamentals of Christian Education ukurasa 482. Ukishaona kwamba hawako karibu na Mungu, stay away, kaa mbali nao. Sio tu kutokuwa waaminifu katika biashara kwa kanisa kuhusishwa na Wakatoliki ambao wako katika upinzani kwa imani yetu na ambao hawana imani katika shuhuda za kemeo ambazo Bwana hutuma. Ni ukiukaji kamili wa Isaya 8:9-20. Kwamba kuungana nao tutavunjwa vipande. Na Isaya 8:20 anasema kwamba na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Mungu wa Mungu naye anasema hivi, taasisi zetu za afya zina thamani katika makadirio ya Bwana tu wakati anaruhusiwa kuongoza katika usimamizi wao. Ikiwa mipango na mbinu zake zinahesabiwa kuwa duni kuliko mipango ya wanadamu, anaziona taasisi hizi kama zisizo na thamani zaidi ya taasisi zilizoanzishwa na zinaendeshwa na walimwengu. Yani kama hakuna element ya Mungu pale, ni sawasawa na madanguro tu mengine. Barua ya 283 ya mwaka 1905, Biography of Ellen G. White, kurasa 42 aya ya 6. Bwana amenielekeza kwa kurudia kuambia watu wake kwamba hawapaswi kushikamana na ulimwengu katika ushirikiano wa kibiashara wa aina yoyote, na hasa katika jambo muhimu kama vile kuanzishwa kwa sanitarium. Waumini na wasioamini wanaowatumikia mabwana wawili hawawezi kuunganishwa pamoja ipasavyo katika kazi ya Bwana. Je,
watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Mungu anawakataza watu wake kuungana na wasioamini katika kujenga taasisi zetu. Umesikia hapo jamani? Biography of Ellen G. White, volume 6, kurasa 42 aya ya kwanza. Yaani Mungu hataki kuungana na wale ambao wako, yani theology hatuendani, eti tunatengeneza kazi moja. Ni makosa. Ellen White alielezea waziwazi ushiriki. Mojawapo ya hatari zinazopaswa kukabiliwa ikiwa tungejiunga na wasioamini ni kwamba hatuwezi kutegemea maoni na hukumu kuhusu maslahi matakatifu ya kazi ya Bwana ya watu ambao wakiwa na Biblia wazi mbele yao wanaishi katika uvunjaji wa wazi wa sheria ya Mungu. Hatuwezi kuwategemea kwa sababu adui wa Kristo anaathiri akili zao. Biography of Ellen G. White, volume 6, kurasa 42 aya ya pili. Wanaweza kuwa wazuri sana kwa kazi yetu sasa, lakini katika siku zijazo kutakuja nyakati za upeo wa hatari, na kisha watu wetu wataletwa katika hali ya majaribu makali ikiwa wamefungwa kwa njia yoyote na walimwengu. Watu wetu wanaweza kufikiri kwamba wanaweza kujilinda dhidi ya matatizo haya ambayo yangetokea kwa kawaida katika muungano wao na ulimwengu, lakini katika hili watakatishwa tamaa. Biography of Ellen G. White, volume 6, ukurasa wa 42 aya ya 3, kwamba wanadhani kwamba utafanya miujiza, utaungua dunia kwa mbinu za nini hizi za kama net event, global penetration. Hapana. Mnapoanza kushirikiana nao kuleta hii mipango ya kidunia, tashangaa mnakatishwa tamaa. Kuhusiana na kuchangamana wowote na vyama vya nje, kutakuwa na kukata tamaa. Inapaswa tuwe waangalifu sana, kwani kwa njia hiyo tutajiokoa na mizigo na shida nyingi, kwani nuru niliyopewa ni kwamba kuungana nao na kuwategemea ni upumbavu na kukata tamaa. Biography of Ellen G. White, volume 6, ukurasa wa 42 aya ya 4. Mungu anawaita watu wake akisema, tokeni kati yao mkajitenge. Anaomba kwamba upendo aliowaonesha kwao uweze kurudishwa na kufunuliwa kwa utii wa hiari kwa amri zake. Watoto wake wanapaswa kujitenga wenyewe na siasa na muungano wowote na wasioamini. Hawapaswi kuunganisha maslahi yao na maslahi ya ulimwengu. Toeni uthibitisho wa utii wenu kwangu, anasema, kwa kusimama kama urithi wangu mteule, kama watu wenye bidii ya matendo mema. Msishiriki katika migogoro ya kisiasa. Jitengeni na ulimwengu na mjiepushe na kuleta mawazo kanisani au shuleni ambayo yatasababisha ugomvi au machafuko. Mafarakano ni sumu ya maadili inayoingizwa katika mfumo na wanadamu ambao ni wa binafsi. Mungu anataka watumishi wake wawe na ufahamu wazi, heshima ya kweli na kuheshimika, ili ushawishi wao uweze kuonesha nguvu ya ukweli. Maisha ya Kikristo hayapaswi kuwa maisha ya kihisia na yasiyo na mpangilio. Ushawishi wa kweli wa Kikristo unaotumika kwa ajili ya kukamilisha kazi ambayo Mungu ameiweka ni wakala wa thamani na haupaswi kuunganishwa na siasa au kufungwa katika muungano na wasioamini. Mungu ndiye anapaswa kuwa kitovu cha mvuto. Kila akili inayofanyiwa kazi na Roho Mtakatifu itaridhika naye. Fundamentals of Christian Education, ukurasa 483 aya ya 2 na 484. Bwana anataka wote wanaobeba ujumbe kwa siku za mwisho waelewe kwamba kuna tofauti kubwa kati ya wanaodai kuwa wa dini ambao si watendaji wa neno na watoto wa Mungu ambao wametakaswa kupitia ukweli, ambao wana imani hiyo inayofanya kazi kwa upendo na kutakasa nafsi. Bwana anawazungumzia wale wanaodai kuamini ukweli kwa wakati huu, lakini haoni chochote kinachopingana kwenye kushiriki
kwao katika siasa. Yaani mtu anaingiza kwenye siasa, sijui Chadema na CCM, na haoni kwamba kuna tofauti gani. Hapana, kuna tofauti. Yaani wakichanganya vipengele vinavyokinzana vya siku hizi za mwisho, kama waliotahiriwa wanaochanganyika na wasiotahiriwa, na anatangaza kwamba ataharibu matabaka yote mawili pamoja bila ubaguzi. Wanafanya kazi ambayo Mungu hajawaweka kuifanya. Hawamheshimu Mungu kwa roho yao nusu na ugomvi, naye atawahukumu wote wawili. Fundamentals of Christian Education, kurasa 482 aya ya kwanza. Swali linaweza kuulizwa, je, hatupaswi kuwa na muungano wowote na ulimwengu? Neno la Bwana linapaswa kuwa mwongozo wetu. Muunganisho wowote na makafiri na wasioamini ambao ungetutambulisha sisi nao umekatazwa na neno. Tunapaswa kutoka kwao na kujitenga. Kwa vyovyote vile hatupaswi kujiunganisha nao katika mipango au kazi zao. Lakini hatupaswi kuishi maisha ya kujitenga. Tunapaswa kuwatendea watu wa ulimwengu mema yote tuwezayo. Kristo ametupa mfano wa hili. Alipoalikwa kula na watoza ushuru na wenye dhambi, hakukataa, kwani kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kwa kuchanganyika nao angeweza kufikia tabaka hili. Lakini katika kila tukio aliwapa talanta za maneno na ushawishi. Alifungua mada za mazungumzo ambazo zilileta mambo ya mvuto wa milele akilini mwao. Na mwalimu huyu anatuagiza, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuiona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kuhusu swala la kiasi, simama katika msimamo wako bila kuyumba. Iweni imara kama mwamba. Msishiriki dhambi za watu wengine. Matendo ya kutokuwa waaminifu katika biashara na waumini au wasioamini yanapaswa kukemewa, na ikiwa hawatoi ushahidi wa matengenezo, tokeni kati yao, mjitenge. Fundamentals of Christian Education, kurasa 482 aya ya pili na 483. Kuna shamba kubwa la mizabibu la kulimwa, lakini ingawa Wakristo wanapaswa kufanya kazi miongoni mwa wasioamini, hawapaswi kuonekana kama walimwengu. Hawapaswi kutumia muda wao wakizungumza siasa au kutenda kama wanasiasa, kwani kwa kufanya hivyo wanampa adui fursa ya kuingia na kusababisha tofauti na mfarakano. Wale walio katika huduma wanaotaka kusimama kama wanasiasa wanapaswa kuondolewa vitambulisho vyao. Kwa kazi hii Mungu hajawapa wakuu au wa chini miongoni mwa watu wake. Mungu anawaita wote wanaohudumu katika mafundisho kuipa tarumbeta sauti ya pekee. Wote waliompokea Kristo, wahudumu na walei, wataamka na kuangaza, kwa maana hatari kubwa iko mbele yetu. Shetani anachochea nguvu za dunia. Kila kitu ulimwenguni kiko katika mkanganyiko. Mungu anawaita watu wake kuinua bendera yenye ujumbe wa malaika watatu. Hatupaswi kumwendea Kristo kupitia mwanadamu yeyote, lakini kupitia Kristo tunapaswa kuelewa kazi aliyotupa tuifanye kwa ajili ya wengine. Fundamentals of Christian Education, kurasa 483 aya ya kwanza. Number D, Seventh Day Reformed Remnants SDR, uamsho wa tumaini. Uvuvio unadai wakati ule ule ambao nabii ameandika utakuja, na kilio kikuu cha malaika watatu kitasikika duniani. Ellen White alitabiri, utukufu wake utangaza ulimwengu na ujumbe utashinda, lakini wale wasiotembea katika nuru yake hawatashinda pamoja nao. The 1888 Materials, ukurasa wa 510 na 511. Hakuna mahali popote katika maandishi yake ambapo inasema kwamba kanisa shirika, yani corporate organization,
au baraza kuu, General Conference, litashinda. Ujumbe wa malaika watatu utashinda, lakini wale wasiotembea katika nuru yake hawatashinda pamoja nao. Utii kwa amri 10 wa watu wa mabaki wa Mungu unahusishwa moja kwa moja na ushindi wa ujumbe ambao SDR imekuwa ikijitahidi kuufikia tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 2006. Kiangalia jinsi tulivyoanza mwaka 2006, alafu kufika mwaka 2008 kwa ujinga nikaita matabibu waliokuwa serikalini nikidhani wanaweza kuja kusimamia hapa kazi. Kumbe nilikuwa na makosa makubwa. Kazi ya sanitarium inahitaji mtu mwadilifu, mcha Mungu, vinginevyo Mungu hawezi kutenda kazi. Kulingana na Biblia, roho ya unabii na maandishi ya waasisi wa Waadventista wa Sabato, kanisa la kweli la Kristo mwishoni mwa wakati, kanisa la mabaki, linaundwa na vitu viwili, yani kiroho na kishirika. Sasa hivi tunaweza kuonekana tumesambaa kila sehemu, lakini it is a corporate organization, kwa sababu wote watakuwa na roho mmoja. Unasikia jamani? Kwa hiyo kimwili na kiroho ndio shirika tunalotegemea sasa hivi. Kwa bahati mbaya, kama historia inavyothibitisha waziwazi, kadiri ambavyo kanisa lililopangiliwa, yani organized church, linapokuwa kubwa katika ushiriki, ukweli unafanywa maridhiano na hatimaye kuwekwa kando. Mwishoni mwa wakati, kiroho na kishirika ni makanisa mawili tofauti. Yani lilopo ni la kimwili, kishirika kiroho tumebaki sisi ambao tumetawanyika, maana roho ndiye anayetuunganisha mwisho. Nao watakuwa na mwili moja. Tunaenda nao watakuwa na roho moja. Hii ndio sababu Biblia na roho ya unabii huzungumzia mabaki, remnants. Ukweli hauwezi kuchanganywa na uongo. Hivyo Mtume Paulo anasema, hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Wakorintho wa kwanza 10:20-21. Mungu amekuwa na kanisa la kweli siku zote, ingawa halijawa kituo kinachoonekana kila wakati, yani ile visible church, kama vile ofisi za baraza kuu na za mitaa, majengo ya kanisa, shule, hospitali na miundo mingine inayoonekana. Muundo wa ujenzi wa kanisa ungekuja baadaye. Ofisi za uongozi za kanisa zilizochaguliwa zingekuwa muhimu tu kama chombo au kichocheo cha kuratibu kazi ya kutangaza Injili kwa ulimwengu. Haingekuwa lazima kwa uongozi wa kanisa kufafanua mafundisho au kuwaadhibu wapinzani ambao hawangefuata imani. Mwongozo wa kanisa au kauli rasmi ya imani iliyofafanuliwa na kupigiwa kula na uongozi. Hivyo Ellen White aliandika, kisasi kitalipwa kwa wale wanaoketi marangoni wakiamua kile ambacho watu wanaweza kuwa nacho na kile ambacho hawapaswi kuwa nacho. The Paulson Collection of Ellen G. White Letters, ukurasa wa 55. Kazi ya kuunganisha kanisa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Mimi nikiorganize natengeneza nini? Himaya yangu, my own empire. Lakini kazi ya organization ni kazi ya Roho Mtakatifu, yani kupitia ukweli uliovuviwa na Roho Mtakatifu huyo huyo. Ukweli pekee ndio unaoweza kuleta umoja kamili kwa kanisa la Kristo, iwe ni la kishirika au la kiroho. Ni mapenzi ya Mungu kwamba muungano na mapatano viwepo miongoni mwa watu wake. Mwokozi wetu aliomba kwamba wanafunzi wake waweze kuwa umoja kama yeye alivyo umoja na Baba. Lengo letu la kila mara linapaswa kuwa kufikia hali hii ya umoja, lakini kufanya hivi hatupaswi kutoa kafara kanuni moja ya ukweli, yani let us not sacrifice our principles in order to get unity. Tusiye tukatoa kafara kanuni ili tupate umoja. Lazima tusimame mahali ambapo Roho Mtakatifu anatuongoza. SDR inaamini kwamba mafanikio ya sanitarium yanategemea kudumisha unyenyekevu wa utauwa
na kuepuka upuuzi wa ulimwengu katika kula, kunywa, kuvaa na burudani. Lazima iwe ya kimatengenezo katika kanuni zake zote. Hebu chochote kisibuniwe ili kukidhi matakwa ya nafsi na kuchukua nafasi na wakati ambao Kristo na huduma yake vinahitaji, kwani hii itaharibu nguvu ya taasisi kama chombo cha Mungu cha kuongoa roho maskini, wagonjwa wa dhambi, ambao bila kujua njia ya uzima na amani wametafuta furaha kwa kiburi na upumbavu usio na maana. Counsels on Health, ukurasa 255 aya ya kwanza. Kusimama katika kusudi la ukweli ni msimamo ambao wafanyakazi waliounganishwa na SDRR Sanitarium Clinic wanao, ingawa hakuna anayepaswa kuhimiza imani yetu kwa wagonjwa au kujihusisha nao katika mabishano ya kidini. Magazeti na machapisho yetu yakichaguliwa kwa uangalifu yanapaswa kuonekana karibu kila mahali. Kipengele cha kidini lazima kiwe kikubwa. Hii imekuwa na itaendelea kuwa nguvu ya SDRR Sanitarium Clinic. Tusiruhusu hifadhi yetu ya afya ipotoshwe ili kutumikia ulimwengu wa mitindo. Kuna taasisi za afya za kutosha katika nchi yetu ambazo ni kama hoteli inayowafaa kuliko mahali ambapo wagonjwa na wanaoteseka wanaweza kupata unafuu wa udhaifu wao wa kimwili, na roho inayougua dhambi inaweza kupata amani na pumziko hilo katika Yesu lisipatikane mahali pengine popote. Utaweza kwenda kwenye hizo kama Muhimbili au Bugando, marumaru nzuri kila kitu, lakini pumziko la roho, amani ya Yesu halipo. Kanuni za kidini zifanywe kuwa maarufu na kutunzwa hivyo. Kiburi na umaarufu vitupiliwe mbali. Unyenyekevu na uwazi, wema na uaminifu vionekane kila mahali. Ndipo sanitarium itakuwa vile Mungu alivyokusudia iwe, ndipo Bwana atakapoipendelea. Testimonies for the Church Volume 4 kurasa 586 na 587. Baada ya huu utangulizi utakaochukua takriban sesheni 4 au 5, tutaingia kwenye kanuni 8 za afya kwa ajili ya kuingia kwenye elimu yetu ya injili kwa vitendo. Naposema injili yetu ya vitendo, maana yake ni kufundisha, kuhubiri na kuponya. Tabibu yoyote anayeangalia kupata hela, huyo sio tabibu wa Bwana. Kazi yetu ni kufundisha, kuhubiri na kuponya. Katika masomo yote haya ambayo yanaweza kufika takriban 500, tutalinganisha kila kitu kutoka katika Biblia na roho ya unabii. Yaani kila kozi nitakayoileta nitajaribu kukuvuta kwamba hata Biblia inasema hivi na roho ya unabii inasema hivi, ili ujue jinsi ya kufanya kitu kinachoitwa integration, kuoanisha haya mafundisho na utabibu. Hawa wanaotibu kidunia wanatibu kishetani, maana hawaliitii jina la Mungu, wanatumia ujanja wao. Wewe nataka kwamba ikiwezekana umuitie Roho wa Mungu akuongoze katika kesi yote. Niliwaambia siku moja wanafunzi wangu kwamba umuone mgonjwa anaingia, anapobisha hodi, wewe unamwangalia kutoka unywele hadi nini, wayo. Uanze kukisia kwamba anaumwa nini. Baada ya hapo uanze kukisia kwamba ana shilingi ngapi mfukoni. Baada ya hapo anapokuja kusalimia unamwambia nikufanyie nini? Mimi naumwa hivi hivi. Akisha kueleza, umchukue mikono yake na miguu, uanze kupima kwa kutumia vipimo vya reflexology. Ugundue kwamba ana ugonjwa kadha. Kisha gundua hayo magonjwa, umwambie haya, ukutibu hapa kama ana 300, jue kwamba 300 hawezi kutoa zote, lazima nitumie maneno laini ili angalau nichukuepo 200. Ukishachukua hayo maneno hayo, ukishachukua hapo 200, mwambie nitakutibu hiyo pressure yako au hicho kisukari chako kwa siku 7 au wiki moja. Kisha baada ya kufanya hivyo, usikurupuke tunajua formula nyingi za dawa. Mungu, nitumie dawa gani nimpatie huyu mgonjwa aweze kupona?
Unaweza kuwa unahangaika kwenda kutafuta dawa, kumbe maombi ndio yanahitajika. Kila mgonjwa na kesi, and every case is different. Kila ugonjwa uko tofauti. Usitibu kwa mazoea, Mungu hazoeleki. Kwa hiyo ngoja tuingie kwamba tuangalie maandiko ambayo daima tutakuwa tunayatumia kwa wagonjwa, hata sisi wenyewe tunapojifunza hizi kozi. Kuna maandiko matatu nimeyaleta hapa mbeleni. Namba 1, Mhubiri 10:17. Heri kwako nchi mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako hula wakati ufao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Namba 2, Ezekieli 47:12. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula, ambao majani yake hayatanyauka, wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Kwa hiyo majani ni dawa. Yaani ili uweze kuishi maisha marefu, haya matunda ingewezekana ukatumia mbegu zake. Kinachoponya katika mwili wa wanadamu ni ile seed stone, ambayo kutokana na mazoea ya tamaduni zetu tunatupa hayo mambegu, kumbe ndio yanayoponya. Namba 3, Yeremia 46:11. Panda uende Gileadi ukatoa Ezeri, binti bikira wa Misri. Unatumia dawa nyingi bure tu upate kupona kamwe. Na wale watu ambao wameambiwa una kisukari, una pressure, una nini, kazi yake kila siku ni 2 mara 3 kutwa. Au nikutana na mtu mmoja ana kisukari, ana pressure, ana stroke, anatumia vidonge 18 kila siku, mpaka amechukua na bima. Nikasema wewe unakufa kesho. Sasa utanisaidiaje? Nikasema ukitaka nikusaidie, sheria ni moja, nenda katupe chooni vidonge vyote, tunaanza 0. Nimeanza naye, ndani ya siku 7 sukari natoka 30 inakuja 5.8, na imeendelea hivyo mpaka sasa hivi. Ile pressure iliyokuwa inamsumbua, kuna ugonjwa ambao kama mtu akiwa na imani na ukashirikiana naye na akasema mazoea yangu machafu sitarudia, basi magonjwa yanaanza kupona. Sasa wewe unajidanganya kwamba nitapanda niende wapi? Gileadi ukatoa Ezeri, hizo dawa ambazo haziponyi 2 mara 3 kutwa, utakufa mapema hata kabla ya kufika miaka 60. Mwangalie Mungu. Elimu au masomo yatakayotolewa kwanza, ambayo lazima nitayahusisha baada ya kumaliza kanuni 8 za afya, lazima niyaingize, ambayo ni ya muhimu kwa atakayenifuatilia, ili aweze angalau kuanza kutibu. Maana hii sio tiba kwamba eti mpaka nijenge hospitali, sijui nikodi chumba. Anza pale pale nyumbani ulipo. Kwa hiyo nitaanza na programu ya uponyaji ya Mungu. Darasa hili linalenga mpango wa awali wa Mungu kwa wanadamu linapokuja swala la afya na jinsi dhambi ilivyoharibu. Pia tutaangalia mpango wa mbingu wa kurejesha mwili, akili na roho. Mwishowe tutakufundisha jinsi unavyoweza kutofautisha kati ya tiba za kweli na za uongo na mbinu za uponyaji kwa kutumia Biblia, roho ya unabii na sayansi. Kuna njia nyingi, maelfu mengi ya kutibu, lakini Mungu anatambua hii moja, na hiyo ndio atakuletea hapa. Anatumia fiziolojia na mtindo wa maisha. Pata uelewa mzuri wa anatomia na fiziolojia ya mwili wa binadamu, ukichunguza athari za mtindo wa maisha wa mtu kwenye mwili wa binadamu linapokuja swala la afya na magonjwa. Lishe au diet. Chunguza faida za lishe inayotegemea mimea, yani vegetarian diet. Chunguza virutubisho vya msingi, tabia bora za lishe na uhusiano kati ya lishe ya mtu na magonjwa. We are what we eat, you eat junk, we become junk. Kwa hiyo kula chakula ambacho kina afya. Jifunze kutathmini na kupata virutubisho vinavyofaa kutoka kwenye lishe ya mboga kwa rika zote. Gundua zana za kutathmini mitindo na kuepuka kupita kiasi katika eneo la lishe. Fanya kazi kwa vitendo juu ya vipengele hivi vyote katika menyu ya kila wiki yenye usawa, afya na mboga. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba we are what we eat. Nasikia jamani? Kama unakula uchafu na utakuwa mchafu tu. Yaani vyakula hivi lazima, hata kama nasema nimefanya matengenezo sili nyama, sili samaki, sili dagaa, lazima utafute mbadala wake, substitute yake
Kuna wana matengenezo wengine wameacha kula hivi vyakula, afya zao ni mbaya. Lazima ujue kwamba nikiacha hiki kukila, naweka substitute ambayo itanifanya niwe na nguvu. Magonjwa ya kawaida. Darasa hili linatoa uelewa wa msingi wa baadhi ya magonjwa ya kawaida, ishara na dalili zake, uhusiano wake na tabia za mtindo wa maisha, na matumizi ya tiba asilia za Mungu katika kuzuia na matibabu. Hizi nitazitoa kama crash program, yani kozi ya haraka haraka, ila nitaileta katika mtindo kama wa mahubiri na kufundisha, ili kusudi uweze kupiki immediately na kuanza kazi. Tiba ya maji au hydrotherapy. Pokea taarifa thabiti kuhusu jinsi tiba ya maji inavyoathiri mwili wa binadamu na jinsi ilivyo muhimu kwa afya njema na uponyaji wa magonjwa ya kimwili na kiakili. Katika darasa hili tunatafuta kuandaa wanafunzi kuwa na uwezo wa kutoa matibabu ya hydrotherapy yenye ustadi, salama na yanayofaa nyumbani. Maji. Nilienda Zambia nikahubiri, baada ya kuhubiri nikaingia kutibu, dawa zikaniishia. Watu wanakaribia kufa. Ningefanya nini? Nilibaki kutumia masaji na hydrotherapy. Yani, nikishamaliza masaji natumia maji ya moto, watu homa zikapona na magonjwa ya ajabu yakaenda. Mambo kama haya yakihusishwa na maombi na kumtegemea Mungu, Mungu huwa anatenda kazi. Masaji. Pata mafundisho ya kinadharia darasani na mafunzo ya vitendo katika SDR Sanitarium Clinic. Jifunze faida za masaji, dalili na vikwazo. Kuwa na ujuzi wa kutoa masaji ya kiti na kupambana na msongo wa mawazo na masaji ya mwili mzima ya Kihindi, Indian full body massage. Gundua mbinu zote za kutumia masaji kwa ajili ya uponyaji. Elimu ya kweli, yani true education. Elimu ya kweli ni nini? Kushinda dhambi. Kama hujashinda dhambi, huwezi kufanya hii tiba. Wewe una dhambi, umerundika madhambi, alafu unaenda kusemeti Mungu njoo hapo utibu mgonjwa. Mungu hatakuja. Lengo la darasa hili ni kuandaa wanafunzi kuelewa kanuni za elimu ya kweli kutoka kwenye mifano ya historia kama vile shule ya Edeni, wana wa Israeli na shule za manabii. Tutaangalia jinsi kanuni hizi zilizowekwa na Mungu zinavyoweza kutekelezwa leo. Mapishi ya mboga au vegetarian cooking. Kozi hii huandaa wanafunzi kuandaa mapishi rahisi yenye afya, matamu na ya kuvutia ambayo yanakidhi mahitaji makubwa ya lishe ya mwili. Wanafunzi pia wataweza kutoa njia mbadala zenye afya badala ya vyakula ambavyo vinaweza kuwa na madhara kwa mwili, kama vile bidhaa za wanyama. Nyama zote katika kabila zote, hakuna cha white meat wala red meat, zote ni mbaya. Jifunze jinsi ya kupanga na kuendesha darasa la kitaalamu la kupikia. Reflexology. What is reflexology? Is the science of stimulating nerves. Yani, hii ni mbinu ya mazoezi ya mwili kulingana na nadharia kwamba kuna sehemu maalum za reflex zilizoko kwenye miguu na mikono ambazo zinahusiana na mifumo maalum ya viungo au mwili. Na pindi ukisha zigusa hapa tu tayari, hata kama alikuwa na stress inaisha. Uthibitishaji utajumuisha muhtasari wa historia ya reflexolojia, nadharia na mbinu za msingi za reflexolojia, mbinu za kupumzika, sehemu maalum za reflex, matumizi na dalili za vitendo, mapitio mafupi ya anatomia na fisiolojia kwa msisitizo juu ya matumizi maalum ya mfumo wa mwili. Wigo wa mazoezi, michakato ya kuzuia maambukizi kwa mazoezi ya reflexolojia. Kunako majaliwa, kesho haitawezekana, nadhani mpaka Jumatatu. Tutaanza kwanza na vipindi 3 au 4 kwa wiki. Kadri siku zinavyoongezeka na nguvu itakapoongezeka, lengo ni kwamba niweze kutoa takriban vipindi 400 hadi 500 katika maeneo mbalimbali. Kwa msikilizaji, naweza hata nikakwambia kwamba hapo ulipo nenda kachukua hiki na hiki, changanya hivi na hivi, utashangaa magonjwa yako yanakwenda. Na hapo ndio utajua kwamba Mungu anatenda kazi. Basi naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako. Naomba waguse wana na binti zako wanaofuatilia masomo haya ili wakaweze kukata shauri ni upande gani watasimama. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya Asiria kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.